what's up my people, ni David Wanda and I want you to do something. Yani kitu fupi sana, subscribe to Little Brit and Mom YouTube channel. Sawa, do that and wewe ni wa baraka sana. Thank you. Fans wa Little Brit and Mom hapa na mkali wao. Itakuwaje watu wangu man? First of all I want you to do something. Like, comment. Alafu click subscribe button to Little Brit and Mom kama kawaida man. Rongai representing. It's a great day. So my best dedicated. Wapi ndio ya Citizen TV? Itakuwaje watu wangu wa power, this is Little Brit and Mom YouTube channel. Na leo tumetembelea mji wa Ongata Rongai katika Easter holidays. Na leo tuko katika maeneo ya Quickmart supermarket katika sehemu za Masai Lodge. Na siku ya leo ambayo ni Easter holiday, kumekuwa na vitu kadhaa ambazo zimekuwa zikiendelea Ongata Rongai. Na kama leo kuna wageni ambao wamepatikana sehemu hizi na ambao wameweza kufaidi wenyeji katika mambo kadhaa. Sisi kama Little Brit and Mom YouTube channel tumeweza kupatikana mahali hapa ili tuweze kuangazia ni vitu gani ambazo zinaendelea. Kabla niende mbali, hebu niseme ya kwamba wageni hawa ni wametoka Citizen TV. Kumekuwa na shows ambazo zimefanyika mahali hapa, kama vile kuna Gospel Sunday ambayo imeweza kufanyika leo maeneo ya asubuhi, na bado baadaye kukakuwa na Bambika show ambayo inaendelea kwa sasa, ambayo ni entertainment murwa kabisa. Wenyeji hapa wameweza kupata kufurahia entertainment ambayo imeletwa na Bambika show, na sisi kama Little Brit and Mom tumeweza kucapture ile entertainment jinsi unavyoona pale. Na pia kuna wenyeji kadhaa ambao wamepata vouchers kadhaa pale, shopping vouchers. Watu wameweza kuwin shopping vouchers. Kuna a lot of things happening here. Kuna a lot of promotions. Kuna offers kadhaa ambazo zinafanyika katika Quickmart supermarket. Na kwa wakati wa economy kama saa hii, sisi kama wenyeji bana, inabidi umekimbia kabisa upate mahali kuna offer, unabeba vitu kubeba. So siwezi nikasema ni vitu gani ziko katika offer, lakini naweza ambia wenyeji wa Ongata Rongai ya kwamba waweze kukimbia katika Quickmart supermarket, ambapo wanaweza jinyakulia 1 2 3 things. So wacha turudi bado kwenye ulingo ili tuweze kuangazia mengi, uweze kuangalia jinsi mambo inaendelea katika upande ule mwingine. Tunamalizia na hii. Watu wa MMU wako wapi? Multimedia University. Come on. Hey. Watu wa Masai Lodge wako wapi? Kelele. Shoot it.
cheza chini, cheza ndogo, cheza chini, cheza ndogo, cheza chini. Wapi kelele? Tazama Citizen TV na apige duru kabisa, tunampatia vocha. Kuja. Kuja hapa tukano. Mama unaenda wapi haya? Mama kuja tu hapa mama. Wewe tulia. Mama, jina kamili ni nani? Kwa majina naitwa Mildred Ndoshi. Mildred nani? Ndoshi. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni Kapsabet. Watu wa Kapsabet wewe. Chukua vocha. Tumekupatia vocha. Wapi ndo? Bado wacha nikuje hapa. Paka mama mtolea nywele. Piga pose. Huyu ndo umeshinda. Haya, kuja madam. Jina ni nani? Kamau. Unataka kuambia nani happy Easter? Happy Easter to the dad Kamau akiwa Kitale. Wapi makofi yake, chukua. And then finally, tuko na dance competition, tunataka kuweka within 1 minute. Mwenye ni mnoma na sina mtu. Kuja kijana, kuja na mgani huyo mwingine alikuja naye. Wale wawili, huyu na huyu. Kuja bro. Huyu na huyu. Ule huyu kijana huyu. Huyu, aya. Wawili wamekuja. Aya. Mnachagua, si ndio? Hii ndio kusudi kazi. Abraham. Onyeshe. Hodi. Igwe. Nani ameshinda hapa? Huyo. Tunakuambia quick match inapenda kila mtu. Kila mtu anatoka na vocha. Wapi makofi wote? Nachukua vocha. Ati nasema Yesu wangu wewe. Msiposema na nguvu minister. Nataka kupeana hii hata sio quick match, ndio? Turudie tena. Haya, nasema Yesu wangu wewe. Jiji iko sawa ama bado? Iko sawa. Bado. Time hajasikia. Ya mwisho. Nasema Yesu wangu wewe. Time sikoje? Iko sawa. Ya mwisho alafu nichague mtu, si ndio? Ya mwisho, si ndio? Nasema Yesu wangu wewe. Nimechagua. Huyu jamaa ako na t-shirt ya blue. Mpigieni makofi akichukua.
quick match Rongai staff wako hapa. Sasa I hope mko ready kwa sababu nataka kuwapatia dance challenge. Sijui kama mko tayari. Tutaona nani mnamwona ndio. In the meantime, wapi ndio ya Citizen TV? Bambika. Haya, weka mkono juu hapa na kila mtu. Haya, twende hizi.